النساء تي في. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معاشر المسلمين. موجة katika faida ya mwanadamu katika ulimwengu huu ambao kwamba tuko ni kusalimika na kila balaa ya ulimwengu na kunufaika na kila zuri ambalo kwamba lapatikana katika maisha haya ya kilimwengu. Ama hakika tumefunzwa mengi katika dini ya Kiislamu, na kwa kuwa tulikuwa na mwalimu bora, tunaye mwalimu bora aliyotufundisha dini kiukamilifu, na si mwingine ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Kuna vitu vinne ndugu muislamu, vitu hivi lau utavijipamba nazo basi wewe utahisabika ni mtu ambaye kwamba una tabia njema na ni mtu ambaye kwamba una adabu. Mambo gani? Mambo manne. Kichwa ni dhibtu lisan, udhibiti ulimi wako. Utakapokuwa umeudhibiti ulimi wako, basi utakuwa umefaulu katika maisha ya kilimwengu na umefaulu kesho akhera, kwa sababu wana mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam katika wafundisha masohaba na kuwatahadharisha juu ya swala zima la ulimi, mtume alisikiwa akiwaambia masohaba, amlik alayka lisanak, udhibiti mwenyewe ulimi wako, kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho kwamba ni hatari, kwa sababu katika hadithi nyingine wana mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, wingi wa makosa ya mwanadamu kutokamana na ulimi wako. Ulimi ndio utakufanya uonekane ni hasidi, ulimi utakufanya uonekane ni fudhuli, ulimi utakufanya uonekane hufai, na hunu ulimi ndio utakaokusaidia katika mambo yako. Kwa hivyo angalia ni kitu gani utakakutoa, kama alivyosema mwenye kusema, fikiria kabla ya kuzungumza. Kwa lugha ambayo kwamba yafahamika sana mitaani, mwambie think before you talk. Hasa dhibtul lisan ni kitu kizuri. Na mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Yote ambaye kwamba amwamini Mungu na kuiamini siku ya mwisho, azungumzie maneno ya khairi, kama huna basi asukutu salama. Kule kunyamaza ni bora zaidi kuliko kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana faida. Jambo la pili ni tarkul fudhul, kuacha mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Mtume anasema, min husni islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni mtu kuacha jambo lisilomhusu. Sasa mpenzi mtazamaji, ukitaka kupata sifa nzuri, kwa wewe una adabu, una tabia njema, acha mambo ambayo kwamba hayakuhusu, kwa sababu utapojishughulisha na mambo ya watu ndio pale utasababika utukanike mbele za watu, na thamani yako pia henda ikashuka, kwa sababu wewe ni mtu wa kufuatilia mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Acha lisilo kuhusu, shikamana na yanayokuhusu ili upate kuongeza maisha yako mbele. Kitu kingine, kitu cha tatu katika mafundisho haya ambayo kwamba tuyatoa na tuliofundishwa, kitu cha tatu baada ya kudhibiti ulimi na kuacha mambo ambayo kwamba hayakuhusu, kitu cha tatu ni dhibitu nafsi, uweza kuidhibiti nafsi yako. Utakapo kwamba wewe umeweza kuidhibiti nafsi yako wewe mwenyewe, kulingamana na hasira zako, kulingamana na shahwati zako, kulingamana na kila ambalo kwamba utaona litakutoa katika dira na mipaka yako, basi wewe ni jukumu lako kuidhibiti nafsi yako katika mambo yale.
ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi sallam akaona moja ambalo kwamba twafaa tulidhibiti ni hasira. Mtume alisikia akiwaambia maswahaba, la taghdhab, usikasirike. Je, mwanadamu hafai kukasirika? Na kama tunavyoambiwa kwamba hatukutolewa nyongo, tuna nyongo bado. Kukasirika ni maumbile ya kimwanadamu, lakini pale unapokasirika, kitu gani ambao kwamba unakihitaji kifanya ni kuzimiliki zile hasira zako, na ukamwambia yule ambao kwamba amekukasirisha ama amekuudhi, nimekusamehe kwa sababu ya kutaraji radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kumsamehe mtu ni pale wamsamehe ikiwa wewe una uwezo wa kulifanya lile jambo. Ala sabili mithali, bosi ofisini, mfanyakazi wako amekuudhi, amefanya jambo ambalo kwamba silo limekutia hasira. Sasa kwa hasira zile, na una uwezo wa kumfuta kazi, kumkatia mshahara, lakini ukaacha yote kwa sababu ya Mola, ukaonesha kwamba nina uwezo wa kulifanya hili lakini silifanyi kwa sababu ya kutaraji radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, pale utakuwa wewe umeingia katika watu ambao kwamba umeweza kuzimiliki nafsi zako. Jambo la nne na la mwisho ni salamatul qalbi, kupata salama. Vipi utapata salama moyo? Vipi moyo wako utapata amani? Mtume ametufundisha kwamba ukitaka kupata amani, basi kuwa na tabia kile ambacho kwamba wewe wakipenda mpendelee naye ndugu yako. Mtume akaja katika hadithi mbalimbali akitwambia, ahibba linasi ma tuhibbu linafsika, mpendelee ndugu yako kile ambacho kwamba wakipendelea wewe. Kama wewe unapenda kuswali, ukimwona ndugu yako aswali, mfuate, mwambie ndugu yangu, njia ya kuongoka ni hii, twende tukaswali. Wewe wafunga, wewe watoa sadaka, wewe watoa zaka, wewe wafanya yote zile ambapo kwamba na afali alkhairat, mambo yote ya khairi ambapo kwamba wewe unayafanya matendo mema, basi fuate na mwenzako, mwambie kwa lugha nzuri, kwa sababu henda siku ya kiyama watu wakapunjana amali njema. Na miongoni mwa amali njema ambazo kwamba watu watakuja kupunjwa, kupokonywa, ni wale ambao kwamba wanatoka mababa katika nyumba zao kwenda kuswali, wameacha watoto wao wamekaa. Wanaenda kuswali, wanaacha wake zao wamelala. Wanakwenda kuswali, wanaacha marafiki zao katika mabarabara, katika mabaraza wamekaa. Sasa utakapokuwa siku ya kiyama, hisabu yako ishakuwa nyepesi, waenda kupelekwa katika sehemu ambapo kwamba unastahili, katika janna, sauti zitatoka kila kitu. Dhalim, unasema ya dhalim, ya dhalim. Mola anauliza, kuna nini? Anaambia, huyu alikuwa akienda kuswali lakini hakuja hata siku moja kuniambia na mimi twende tukaswali. Sasa lile unalojipendelea wewe, ukipenda mema muoneshe mwenzako pia mema, na vile vile ukipenda kufanya yote ambalo kwamba uliona ni nzuri, pia muoneshe mwenzako jambo zuri. Mola atujalie tuweze kujipamba na sifa hizi nne, ili tuwe ni watu wenye adabu na tabia njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum, wa ila liqa. Unatazama An-Nisa TV.